David Muthoka, KTN News, Nairobi. Asante sana David Muthoka. Mtazamaji, kwa taarifa za uhakiki kama hizo, basi tegea KTN leo hapa kwenye KTN News, ambapo tunakuletea kile ambacho tunachokishuhudia. Tukisalia bado kwenye masuala ya maandamano, ni kwamba mji wa Karatina ulioko katika kaunti ya Nyeri pia ulishuhudia maandamano Jumanne, huku waandamanaji wakifunga barabara kuu ya kutoka Nairobi kuelekea mjini Nyeri na kuwasha moto mkubwa ambao uliolemaza uchukuzi. Hata hivyo, polisi walilazimika kutumia vitoa machozi kukabiliana na waandamanaji hao ambao waliojihami kwa mawe. Clement Masombo anaarifu kutoka kaunti ya Nyeri. Mji wa Karatina Jumanne ulikuwa kitovu cha maandamano yanayoshuhudiwa nchini ya kushinikiza Rais William Ruto kusikiza baadhi ya matakwa ya Wakenya wakiongozwa na vijana wa Gen Z. Wakenya jijini Nairobi na maeneo mengine walipojitokeza kushiriki kwa maandamano ya siku ya Jumanne, wakazi wa Karatina hawakuachwa nyuma. Saa za asubuhi, mji wa Karatina ulikuwa mtulivu, shughuli zikiendelea kama kawaida. Ila ilipofika dhuhuri, hali ikabadilika. Waandamanaji walijitokeza na kuwasha moto mkuu wa barabarani na kulemaza uchukuzi baada ya kufunga barabara kuu ya Nairobi kuelekea Nyeri na miji mingine kama vile Nanyuki na Isiolo. Mchezo wa paka na panya ukaanza kati ya polisi na waandamanaji, huku polisi wakitumia risasi za mpira na vito za machozi, waandamanaji nao kwa upande mwingine wakitumia mawe kukabiliana na polisi. Biashara nyingi mjini Karatina zilisalia kufungwa, wamiliki wakihofia mali kuporwa na waandamanaji. Mjini Nyeri, licha utulivu ulioshuhudiwa, wafanyabiashara walilalamika wakisema biashara zimedidimia kutokana na tishio za maandamano. Kuna tension kidogo. Watu walikuwa wanafikiria, watu wengi hawakuja town kwa sababu walikuwa wanaogopa maandamano. Duha maandamano ya JC imeigiriwa sana na hawa wakola. Tunaona hawa watu wanakuja kuibia watu, hao ni wakola. Gala na vile maandamano iko kazi iko chini. Lakini tunaweza sema si ati ni wakati kazi imekuwa chini. Kazi ilianguka tangu tulipochaguana, badala ya Biblia kuwekwa chini, mambo ikuwe sawa, kazi ikaharibika. So tunaomba mambo itengenezwe na kwa hayo maandamano na ili kazi irudi. Clement Masombo, KTN News, kaunti ya Nyeri. Maandamano zaidi yaliweza kushuhudiwa katika kaunti, baadhi ya kaunti